escalda. Olha, se quiser um bocadinho. Olha, se quiser, aqui não se quiser um bocadinho. Escalda o babo, escalda o babo. Babo, não. Devo, babo. Ah, mim, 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 como é que tu me dizes, matu? Se eu como lhe babo, não me xuxa bem. Essa tá ativo, babo. Nasce babo, babo. Babo, não joga nada. Sisi, tu não joga coreia. Sisi, não joga tunza. Sinto na cupete pente. Ah, babu, babu na ficar. Não me conselha, dada. Mwanangu, bibu wangu. Unakosa bahati. Ukisikia pembe binikijo. Aluata na marufu alu humu humu. Wenye senti zetu. Watu tunajuta, era itaisha lini. Kila siku zinaingia era. Hawa mashalubaru wenu hawa. Hawa si mahesabu zio, hawa si kina nani, siji siku hizi mna majina kibao hawa. Hawa wanakutwisha mzigo, wanakuachia mwenyewe ukahangaike nao. Sisi, mpaka leo mimi natamani kuzaa. Nikikupa mtoto kama wewe. Toto yani umefupika vizuri, umetanuka kinyamwezi, umetanuka kisukuma. Yani una show zinazotakiwa duniani. Yani wewe bwana kama umeshushwa. Nakupenda mpaka babu, unanitoa machozi. Moyo wangu unasikitika nikikuonaga, moyo wangu unasikitika. Yaani nasema mtoto huyu mimi nitampata lini? Nitampata wapi wewe? Babu umemaliza? Babu. Shazo ya babu. Haya. Babu samani, mimi nakuheshimu sana. Sana sana. Yaani wewe nakuona ni kama babu yangu mtu mwenye busara zake. Hayo maneno unaokaa kuniambia hapa mimi nakuwa sikuelewi. Alafu kingine mimi mke wa mtu babu, naomba uyeni uheshimu ndoa yangu. Mwenye mke wangu, yani mimi mwenyewe ti mke wangu, mimi mwenyewe mume wangu tu. Mimi na mke pia. Sasa kama una mke mimi unanitafutia nini? Natafuta skande, skande yake unaita skande, si skande. Yani wa pili yake yani. Mtoto anayenibeba sawa sawa akanilea barabara na mimi nimlee barabara. Yani hata ujionee huruma, umri wako umeenda. Hivi unachotafuta kingine nini kwa sisi kama viumbe kama sisi hapa? Sasa hayo ni matusi. Sio matusi, mimi nakwambia ukweli babu. Sasa hayo ni matusi. Kupenda hakuna rika. Yaani ukianza kuongea maneno kama haya unanivunjia heshima yangu. Ninakutaka bure mimi. Utapendeza. Angalia mwili wako na nguo ulizovaa. Nguo ziko chini ya kiwango. Mimi nataka yaani wewe utarefuka kimapato. Wewe si fupi. Watakuona mrefu nikwambia. Na kwa nini utakuwa mrefu? Babu samani. Huyo mkeo mwenyewe light kama ungekuwa unampendezesha ningesema kweli. Huyo mkeo dela moja kuanzia siku tatu asubuhi mpaka usiku anaamka nalo. Mbona yeye umpi nguo za viwango? Mimi na nini hujionipe nguo za viwango babu star? Ah, kumbe una mitusi eh? Sio mitusi. Mimi nakwambia maneno ambayo yenye ukweli. Samani baba mimi mke wa mtu. Sasa, kwa nini utamwambia mwenyewe? Hiyo ni siri yetu bayana. Na mimi na wewe. Naiwezeka, mimi sidhani kama wewe una mwanaume kweli aliyotosheka kiakili, mwenye akili timamu, mwenye hela zake sidhani. Kwa hivi ulivyo. Yaani mpaka na kukataa hivi babu. Unaona mimi hivi na nawili. Yote hapa sababu ya mume wangu. Sawa. Umeona? Umeona ushaniponza. Umeshaniponza kwa mume wangu. Ushaniponza mume wangu hapo anakuja. Sasa mimi nafanyaje? Yani najua. Jua hili la mvua. Najua kama la mvua. Hamna ni kwa unajua na dukani pale nimekuta nimekosa kwao nilikuwa nataka nje nikwambie kwamba hamna pale. Sasa huyu mzee anaongeongea na nini hapa babani na sasa anaongeongea nini? Alikuwa ananiza njia. Wewe mjumbe. Ah, nenda nyumbani. Faster! Wewe mzee vipi? Eh? Unasimama simama na wanawake za watu, unajua umependeza migalamiwa au unasimama simama tu? Wanake za watu ndugu yangu angaliege. Wewe vipi babu? Afu wewe mzee wewe. Yaani uliza mtaa mzima mimi ndo ananielewa yani. Yaani wewe sio mdemu wangu ani unatamba naye yani unamtongoza nini? Fresh baridi barafu uongo. Sasa siku nyingine nikikuona, nikikuona siku nyingine. Yaani hiki kichwa chako hiki. Yesu. Akibomoa. Sio umenielewa? Afu napongea nao nijibu. Ndio mama nangu. Mwanangu, sigale mama. Moshi mwanangu. Kifua kikuu mwanangu. Mimi nakutaka. Hapo mimi vimbia vimbia. Kama yeye mtamu. Ha? No. Mimi hapa ni usalama. Mimi mtamu.